nyaka tena. Fanya shambulizi. Na faster faster William Lucian Galas. John. John George amepata upenyo. Anafinya maridadi sana piga ile Rabona. Wakati kitaka lakini ile ah. Ingekuwa goli ingekuwa nzuri sana hii. Dakika 15 za moto tazama hii. Ebo. Maridadi mno hii. Unaye akaonesha kitu chake lakini youth Rostan. Alikuwa maridadi. Akafanya kazi yake. Ibrahim Ajibu Migomba. Wacha tuone kama Papi anakoma mwenyewe. Yote anamwekea Ibrahim Ajibu Migomba. Ajibu! Toka mesela ile. Amelionesha kwamba